was a reckless first miracle baby. So before we start the reaction, let's mando a message. Make sure mando may subscribe to the channel. Slide up a mando and subscribe for more videos like this, man. So without much ado, let's start with reckless. Who is the chorus master? Mr. Krabs, I am so comment confused. Below. Let's start, man. Baka Dubai, hey. Sticky Kwandari. Mistaga nikimedi hapo hivyo reckless bado. Ambapo wanakata madeni kankupa ni staga nikimedi medi. Pandana, nina yo basti na agana. Apo nyuma nasipika mnafanana. Panga, kila day pano unaitangaza. Katangaze basi baby si upandana. Panda, panda si upandana. Katangaze basi baby si upandana. Wuuu, niki chapa chapa kachochena. Rangi rangi mina kemba, bado gari ni gari kwa derefa. Rangi mina kemba, bado gari ni gari kwa derefa. Chapa ni chapa ngachochena. Chapa ni chapa ngachochena. Reckless. Chapa ni chapa ngachochena. Ba. Yeah, tarimbo. Pas choga mara maringo mi upenda chamba na darimbo mi uchapa kama darimbo permission pilata permission pilata permission mi uchapa chapa na ranganya kana mwaka pilata permission. So manze next manze we are going to see miracle baby. Peter miracle baby is miracle baby. So my dear sister, chorus of Monaco Baby from Sailor's Gang. And there we can make a talk. Yeah, Valencia cap with him. So everyone is in a car. Yeah, I see. Yeah. Ah, take yato. Yato. Toko. Ah, take yada. Woo! Ah, take yada. Yeah, why name? Woo! Give me a bear, yeah, good work. Unasema tu tao. Hazi yaku tuweka. Walja anambao. Yaka juu casting saka chance. Paukwa. Ai paukwa. Paka ai. Wasimame ama wainame. Sipazi wainame. Wainame. Sipazi wainame. Name. So next one then ni tekenye Nadia wapo wasema then ni hapo hivyo ni chorus bado. Ni tekenye. Kurukuchu. Kung. Adini.
Nikuye wonder singuye. Anani singuye. Don't singuye. Don't take any like. Don't take any like. Ya katanisha. King. Ya majani. After this tupatana magizani. Ha, ka, katanisha, katanisha ya steki kirambasa. Katanisha ya steki ya kata, katanisha ya steki kirambasa. Ndwa, kerithi wanu. Ndwa, kerithi wanu. Ndwa, kerithi wanu. Ndwa, kumbuka manza, we appreciate the big booties. Ombito, muta, deredi ni kuwa nakatia, pipi ya onjifo. Wa kerito, wa kerito. Below and the comment your favorite chorus master in Kengeton. Who's the best? Who's the best? Hey, who's the best? Mina se manze reckless hapo manze. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Manze, kwa hiyo manze just comment below your favorite manze. Your favorite artist in Kengeton hapo in Sailors, alafu in Etik. So, I am done with the video. See you tonight, manze. Next video, manze, niki upload. Make sure you follow. Make sure you follow. Alauna, make sure unatumia hashtag KBD254 pale Instagram. Alafu, manze, I'm done with the video. See you, manze. Peace out. Woo!